Ciao. Ale. Shika na mikono miwili. Brother, ako? Eh. Mwambie akuje. Amemaliza? Ametoka kwa nyumba? Eh. Eh, mwambie Wednesday. Eh? Wednesday akuwe hapa. Okay. Direction.
unaendelea kula vile unakula. Wewe amkua juu mwili. Una shida gani? Wee, Sara, toa mask. Toa mask. Wasa kelele. Save your people and bless your inheritance, granting unto our rulers victories over foreign enemies, and by your cross preserving your commonwealth. Save your people, O Lord of mercy, and your blessing give to your inheritance.